Karibu kwa mara nyingine tena katika channel ya Modem Tech. Na siku ya leo nataka kuonyesha namna ya kutatua tatizo ambalo linakumbana na watu wengi pale ambapo wanakuwa wana install kwa mara ya kwanza Visual Machine. Ukifungua kama unatumia kompyuta ambayo inatumia processor ya AMD, itakwambia kwamba this host supports AMD-V, but AMD-V is disabled. Na kama unatumia Intel, tutaona hii error ambayo inakwambia this host supports Intel VTX but VTX is disabled. Hii inatokana na kwamba kwenye BIOS yako kuna namna ya kuallow visualization technology zifanye kazi kwenye kompyuta yako. So kama imekuwa disabled, ni lazima itakwambia kuna hiyo tatizo. So what you need to do, it's very easy. You have to go kwenye BIOS yako na uweze kuallow the VTX technology au AMD-V technology kama unatumia ADM. Sasa kufanya hivyo, first tabii uelewe kwamba kompyuta yako ni aina gani. Kwa wale ambao wanatumia HP, the BIOS key ni F10. Kwa wale ambao wanatumia Dell, the BIOS key ni F2. The same to Toshiba. Na kama unatumia kompyuta nyingine nje ya hizo, just nenda kwenye mtandao, angalia tu BIOS key, na nitawekea some examples of BIOS key kwenye descriptions. Angalia kwamba BIOS key yako ni ipi. Then after kuingia kwenye BIOS yako, endelea kutafuta visualization technology, mara nyingi iko kwenye advanced. Ukiipata just allow, then rudi washa kompyuta yako, itakuwepo sawa na utakuwa tayari kuweza kutumia VMware Working Station. Kwa kesi ya kompyuta hii ni AMD, na ndio maana inaniambia kwamba AMD-V is supported in this hosts, lakini is disabled. So kwa kesi hii tutai-restart kompyuta yetu. So make sure kwamba umefunga vitu vyote na hamna kitu ambacho kipo on. Just reset kompyuta yako. Kwa kesi ya kompyuta hii ni HP, kwa hiyo tutatumia BIOS key ambayo ni F10. Tutaenda kwenye BIOS, tutaiangalia namna gani tunaweza tuka allow hiyo AMD-V technology, na baada ya kuiallow tutaona kwamba inafanya kazi au haifanyi kazi. So ukisha reset kompyuta yako kati na waka, ikitoto logo tu ya HP, bonyeza F10 mara 2 mara 3 mpaka ikuallow kuingia kwenye BIOS ya kompyuta yako husika. So hapo tunaweka F10, inapata tayari ishakwambia ndio kwenye BIOS. Na kwenye BIOS, this is HP BIOS. Kwa hiyo tutakwenda moja kwa moja kwenye advanced. Na kwenye advanced just go around, angalia option ya visualizations. Hapo kuna device settings, device configuration. Ukishuka chini utakutana na visualization technology ambayo inaitwa AMD-V. Kwa hiyo kama unatumia kompyuta Intel, itakuwa imeandikwa visualization technology Intel au VTX. Ukikuta moja kwa enabled, just enable, then save the configurations na save the changes kwenye kompyuta yako. Baada ya hapo exit the BIOS na washa kompyuta yako normal. Uende tena kule ukawashe Vimeo yako uone kwamba sasa baada ya kuwasha inakuaje. So tuangalie sasa mara baada ya kompyuta kuwaka, tuone kama vile itakuwa imekaa sawa. So kompyuta ishawaka tayari. Let's go tena tufungue VMware tuone mara baada ya kuallow AMD-V technology kwamba itakuwa inafanya kazi au haifanyi kazi. So urevo tatizo kama hili, usifikiri kwamba ndio uweze kutumia your Visual Machines. Just go angalia, au ikishakwambia kama ina support ni the matter tu ya kuturn on visualization technology kwenye BIOS. So kama shamba ina support ndio kwenye BIOS turn on, na baada ya kuiturn on anza tu kutumia Vimeo yako.
So tumefungua Vimeo yetu, tunasubiri ifunguke ili tuweze kuconfirm kama nao inafanya kazi vizuri. So baada ya kufungua, just open your Visual Machine. Na this time tutaangalia sasa ikifunguka kama inakuja tena ile error au inaenda moja kwa moja kwenye Visual Machine. So now ukiangalia hapo imefunguka tayari na moja kwa moja Visual Machine imeweza kuload na inaendelea sasa kufanya kazi. So ile error tena haipo. So next time kuna tatizo kama hilo, follow the procedure na itakuwa imekuwa sawa. Karibuni tena kwa mara nyingine, kwa video nyingine, siku nyingine. Asante.